kabwidzi bese ngamtsungwanza momkhasendrabo wambeshi lobwidzi lobwidzi ha subhanallah lazi ngezi mkuna rifazi na rohombi rohombi tsihindu rohombo vutsihindu watukufu islam ilinjo utimizie puwe ili njo ni samihi baze minutinga zendao na singa sina ranzo ripare rijuweze khabari zake mnamwa na woyi ngezi mkwaje ili ya tolo ima siku ya leo yanu hauko wanrunga uhonsi ni hula nguwa fanyao zihabari wasa watimbiwa wasulie 32 metri ezabaki ndo tzodzodza uhonsi ni hula watu mnamwana haukange hali leo kajashinda ya lata ulamba mkati ya zubisiziwa katushinda audisa shangu respire ya weka hado baki ya watama udi espresunge juu kanziru mungo mkifadhi ili ntimize puwe ilu njo uje puwe ya vili ili njo uweneza wa iambaye mtume rjo ute video ya ahiri rjo hishili ya rijerito we fatiha tambanga ni mniko ni mifano milire shelee umfano o amando tsimnikaneza himna mwana Yusufa ukalewori hoshele ya bumtume Yusufa iza hundumna mwana woyi wambara yani Maroko na mwanzo mtini ya mtume Yusufa jemu special haina mwate komantari special yambi alayhi salam umnike noti mtume Yusuf Yusuf lewori hoshele ya bo Yusuf zinuri wanao za himna mwana woyi ya dzuba uharima yengama ranze mardi Mbono bo Yusufa ya dunia pia wahafili hazeri hozatu nga zikozao bo Yusuf. Kartusi uka, kartula alageza hundi mna mwana wa irayani. Ena mna ritabi hao. Na we dunia yende ijazava ala wanungu atimbao. Oksijeni zizubisiwa. Kavati ushindoga mtoo. Wanungu atabi hao. Ranzi marijata leo. Yewewe wakawa weche. Watuka wanru waka utimba. Watuka wanru waka huzubisi zambayendu. Tiba hiwavurizi wa makusudisha kujata wa hamando iwadzuba. Erweri, shawe huvurizi wa hakusudi. Hulati wa hakusudi. Ngoeshele yu, walade mwana madi ya nivuriza huna kusudi ya niuwe. Walade mwana madi ya kaujaya lati, Allahu Akbar. Yusuf al-Siddiq. Rihuni kazeto saneze salamu usiku wa leo rihweshele ya. Yezahi mwana waizi tongeza rihweshele ya bo Yusuf. Yusuf al-Siddiq. Yusuf al-Siddiq. Yusuf al-Siddiq ntosa na salamu ngari hwere yao mahala uliyobo Yusuf watukufu ngarenga wa example ya vili karna hurenga da kazi nje example ya vili ikasari mnika jemu speciali mtume Yusuf risaramba alaihi salam hutiale zina la Yusuf humnika nenoti Yusuf al-Siddiq Yusuf mwamba kwele yonde sifa mngu ya mnikaya Yusuf al-Siddiq Yusuf ayuha al-Siddiq De mwamba kweli, Yusuf al-Siddiq. Yusuf mwamba kweli, mramungu. Wetukufu ilinreje yepuwe ya inu ngaranzori wene video ya wola. Yamba ya mtume ya zinga roresheizu ajoka hambaba asa. Ilinjo ujoharimwe duwa rjo hishila wanu. Imna example wabili njo urenga tambanga rengo example mbili nzima ndiyo. Example yabili, usikuwa leo rihweshele ya. Example mbili basi. E yabili, rihweshele ya bumtume Yunus. Rihweshele ya bumtume Yunus. Nasinga somwezi wa Rajab. Ngarjoka handi sazedu wa lewe karziti mizivano. Ngarjoka nga diminuit. Rani sazedu wa zaho mwezi wa Rajab bumtume Yunus. Rihweshele ya baho bumtume Yunus. Leonda borisante weye dhulo rinetabu wa iwona bumtume Yunus. Sidwe ishi yoka haliwani panganyile harabihwa. Sidwe ishi yoka mraka harimatabu hato. Mwa fikiriba na basi mwa jarabi wa haro harima zeta buzila. Lewari kwe shelabu mtume Yunus. Lewari kwe shelabu mtume Yunus. Irini kakurwajiza hundre mnamwa na woi. Mwa johu mhifadhi irini kakurwajiri kwe shelate na mtume Yunus. Na zeta burlo nizonga zjoulawa. Irita kurwaj. Eya tulo ulongu johundra mrumne. Ye wanzo mapapi, ye wanzo hazi, ye wanzo yazaye, ulumade, ngujo hundra unono. Irini kakurwajibu mtume Yunus. Nanda bo wali wanifi wakahomba ni mwafi. Na mtini ya mtume Yunus atena jeemu de wabili rimweshele yao. Ilirjwa hendele ya rimwepuwe ya vili buwatukufu. Mtume Yunus arihweshele abu mtume Yunus. Umru wali wanifi. Si ya kamili. Fi batni luhut. Mbani mwafi. La ilaha illa Allah. Eri wanamna mwana wa yulu harima mpapanga la isima. Ya tuudwa urespire. Ya tinu oksijeni hontini hozi msaida respire. Ya vurizizo mkate hiyo yale.
yenda hata yale me waranzi juza to ushindo disa leo ya lala tungo respire basi yale meo yewewe wazi mtume yonusa we walwani mfi puwaso balel ya hula uloho mbani mwemfi msundra gabu ambayika 10 jours gabu ambayika une semaine gabu ambayika 3 jours combien wanazona mba 3 jours humbani wasa wamba 10 jours wasa wamba une semaine da hukdo mbani Yunus mbani mwemfi yungo respirate mbani mwemfi umro abazizwa humbani ya kabati mba hanububuwa iyo tingama isho tisi mashinu riwana ubo mtume Yunus kweli hutabi habo mtume Yunus wakati ya vurizi wa humbani yemfia mbilwa ni mnyezi mguka endanga bo mrutuo wande wa mrenge yemfia jibiwa yepuwasai jibiwa yepuwasai shukuria yamba alhamdulillah tu shukuria mariziki ya bofu manungarudunga ungarutoka uhezefo limurishi wanruwa luhula ili habari yemnamu anubahani ya wasu ili tihalea Yunus yemfi jibiwaka ngendo ya hali mruwa laikure mnyezi mungu arongoza yemfi hamba lam ajaaluhu laka rizqa yemwanadamu wanjamba yoriziki yaho yishutisha hula innama jaaltuka lahu hirza shanga mwanzo umhifadhi yemruwa humbaniho yemfi shangaya yifadhi mruwa mbani yewongu joko respirate yewongu joko lele yewokanato fahari mwasegonti Yezi mungu amba lam ajaaluhu laka rizqa. Yoti riziki ujuka hula. Iyo hifadhi na sekirita umuhifadhi. Yemfiye mde ijusa. Shehitwa yunusabu ya vuriziwa yemfiye mreleza yemdubisha humbani. Basibu ya mta humbani hula yemfinge zungula hobarini. Yunus hasujudi. Humbani mwemfi. Hata yunusengu ziya haheke ibadili haka mwade. Yezi mungu waka ujato weda laula miri. Iliaje ya vahemi riila o wade wauroa. Ya mbulo mbani mwansi. Ya sasanyo humbani hula. Ya titoswani wa yengwazi menye. Yengwazi mtume Yunus ishanje. Ito menye haka mwade. Haroha mwade humbani mwansi. Mwaka uja ya toweda la ulimbonesi. Yunus humbani hula katujo uramfia. Katujo respire. Kasasanyo humbani ne marumbo yansi. Humbani hula. Yotindo imananya simoto wa iriwona ukangaruona uzetele na kamera. Daya yechi. Kama tata mruju kauzijua. Wala mru, wala gari, wala tele, wala... Daya ya chihombani. Harimu magiza mararu. Fizulu mati nsalati. Magiza mararu. Le masihu ya reme. Ngehombani, ngehombari ni hula. Nombani mwefi, imagine. Ya umru mruju kawonendri. Ya umru alo anifi. Ya lohobari ni. Hombani hula. Hasujudi. Hamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yaduwa niyo. Haina mriyabu nambe duwa yyo mnyezi mngu ya ritawu harimaze taburiliyo. Hezi nuriziwa na uzahim na mwanawe. Utukufu wa mnyezi mngu tinazimshenda wa mwezi wa rajabuhu. Haina mriyabu le kalima yilo sankantfuwa au sanfuwa au difuwa ulirejez. Ukaze duwa ya huwombe ya honjo utimizi ninjari mwepo ya vili rajato ifatiha. Osijidani hula hasujudi humbani mwemfi Yunus. Haba la ilaha illa anta subhanaka. Inni kuntu mina zalimin. Emnyezi mngu mtukufu kabati ya stahiki ya abudi wetu atindawe. Kabati mngu wetu atindawe. Mide mruma hao. Tijithulumu. Tifanya erore. Tifanya nai. Nisamihi bu mnyezi mngu. Eka tifanya nai unisamihi. Bamide mruma hao. Unikeze. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ntina ito tindawe. Wede mngu wa weche. Nisamihi eka tifanya nai. Bami mwanadamu kuntu mina zalimin. Eka tijithulumu. Tifanya nai. Mi mwanadamu. Eka tifanya nrungu bu mnyezi mngu kutiradhi. We mngu wede ujuo. Izo pia. Hawa mwedu wa hiyo basi humbani mwemfi basi. Ye malaika wansi pia wa shangaya. De malaika wa shangaya. Ye malaika wa ishe sawuti shakwa tuwone mru. Ye mru ya liwani mfi. Wati mru lo isimani. Rati ya kamera hama mde mna mwana wa ira ya nirimona hawa. Rilindawe ya rohema siku ya leho hanza ya roba lalamini. Kabati kamera. Ye mru mwono lola. Ye mru lo mbani mwemfi. Isho tihisima. Kabati kamera wala tele rjoka wote shamru lombani mwafi ya malaika waishe sauti ya hemru dingu amba la ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin
Dua ya uombe wakati wa tabu na shida maji ya kondre komi ya Mungu ya usove utoe gharama zeta. Subhanallah, ya malaika wamba sautu ma'lum. Sautu ma'lum. Min makani majuhul. Ni malaika Mwenyezi Mungu alombi nguno arume abudu no barid. Kwa kwa malaika wamba sautu ma'lum. Sautu ma'lum. Wa makani majuhul. Ya malaika wamba ya sauti yosidwe ishia. Kula mtume udungo fungwa Mungu. Ya malaika mwajua sauti. Chakwa tweshe la uondovi. Sauti waparo ishia mrufungwa Mungu. Mbono sisire fungwa Mungu mungungu. Malaika ujua ze sauti zaatu. Kwa wafula nifatuza mtume. Ya malaika wamba sauti malo. Ya sauti yungarijuwao. Sidwe ishia sauti hiyo. Wa makano mmajuhu. Shuma halaka rtujwe honda hovi. Ya uondo. Ya sauti hamarabu ishia. Ya uondo ya sauti yu. Hamara kudomu ishia sauti yu fungwa Mungu. Shale wakatura mbuwa ewungenda ku. Aukendu katumona. E malaika waremezere daru kwa tumona. Wangala kwa mbinguni kwa tumona. E malaika Jibrilu, Mikaili, Israfil kwa tumona. E malaika wangala kwa barini kwa tumona. Wangalo harumi ardu kwa tumona. Yesuti yo. Hamasile ushi ewungenda ku. Kunge mbani mafi. Hidaika ngumono lada mbulu mbani mafi ya liwani mfi ulo yi. Kumbe hindu shahula mfi ya hala. Mwenyezi Mungu ajibu malaika amba innahu abdi Yunus. Amba wende mrumu hangu mtume Yunus. Ngehomba ni mwemfi nguni wombo. Allah. Ngehomba ni mwemfi. Ngehomba ni mwemfi nguni wombo. Yunus. Amba halwani si ngehomba ni mwemfi. Ngeyabo. Dejuru, trojuru. Ngehomba ni. Yangulu enri. Dezerehma za Mungu. Yangu respireje. Dezerehma za Mungu. Nyezi Mungu tinazi mshinda. Kangwanzo ifadhishu mbesha. Ngehomba ni. Yangulu enri. Mgude uju. Yungu respireje, Allah wala. Humbani hiyo, dumbani hiyo. Yunus haishia sauti zilo hobari ninga zenda. Yunus hamba ya Allah. Innani asma'u aswatan ghariba. Ngamushio sauti difference na tuparozishia. Humbani mwemfinu. Ngamushio gogogwa. Mwenyezi Mungu amba innahu tasbihu al-asmak. Izo ndeze tasbihi na uradi wa heze mfinga zifumbwa wa Mungu. Mweshe kwa hiyo haa, izonde zemfi wanuzodo fumba Mwenyezi Mungu. Humbani mwezemfi izongo shie kwa haa, izonde zemfi. Izonde zemfi ziloho barini huwa munga zifumba wa Mwenyezi Mungu. Alafungizo zinjie kwa ngo ishiyo, yesautine kwa yoti upando upuha wesha izonde zemfi, wazitukuza wa Mwenyezi Mungu zamba subuhu kudos. Rabbul malaikati wa ruh, subhana dhil jabarot, subhana dhil malakut, subhana al-hayi al-ladhi la yamut, subhana al-malik, subhana al-kudus, subhana al-salah, subhana al-mu'mi, subhana al-mutakabbe. Zade zemfi nga zifumba wa mnyeze mungu. Mtume Yunus, ayensho harima ye mba ila hata mnyezi mungu hajaha mhifadhi. Heze duwa yaziwa mba humba ni mwemfi ila hajaha mtowa hamrejezei hoya kaya. Mwenyezi Mungu hambia yenfi yirdireje hula yalaya hula mtume Yunus yalaya banda yabo yenfi yirdireje hula mtume Yunus yalaya ijayi mtowa harimaye plaji wandu wakawiela. Mwenyezi Mungu hamba fanabadhnahu bil'arai wa huwa mulim harimu aya wa huwa saqim. Yemfija iheya harimwe plaji wanungo hula wajaya itoheza shaitabo jwarimwe plaji yimrabia mtume Yunus azububo nti wa huwa saqim hakamwa denrondondo yengozi shanje ekuluri ya hengozi. Imagine 3 jours 5 jours 6 semaines mbani mwanfi yo mrungu yenshije mbani mwanfi yengozi ya heimenye hamenyeha. Mwenyezi Mungu akauheza mri wambwa ushajarata min yaqtin yemani yao ya ndisohe ya hoplaji. Yunusahe ya zungo zishanje zibadiliha. Hadu anzanga le hoplaji wa ndisohe ya mani. Eshinu indishihe ya uho mplaji. Yanu mani. Mani ya heya uho plaji. Harima mtanga. Rengabo Yunuse mani yao. Yanu mani ya hindi. Iloda lao Mwenyezi Mungu yalihe zao. Urudi uleke zengozi yao. Ureje zengozi yao hobo Yunus. La ilaha illa Allah. Min shajaratin min yaqti. Shajaratin min yaqti. Rengaye mani yao numri wawuhi yao.
ونجاقروني مانياو هاكوجاقرويا ونشالي ونغويون يونم رينري ومبو يقطي يزابرون ويوسفس يلمغو هزمانيا ويلودي لدى لولك زنغوزي هوي ورجينا مناوكا وجوه ويندودا هوي فنزي هبارزا الله اكبر نزم غوتينا زمشيلا واتكوف جوني ساميين رو هرمي poينو إليني جو هرمي poي يابيلي إكاتي تيميزي poي يابيلي Arijua ukontakto wa nanyasi walo surplasiva la haima nanyasi rayane mna motola. Arijua ewa wasilinda babi. Yeso lisiongi oje wala walonzini. Ikarishia hizo wadurambia wakatorito we fatiha. Haukarambanga rjudu hansi diminuito mwisizon. Refanyaze fatiha za hatu sonsi pia. Zaho mwezi mtukufu wa rajabunu, mwezi wa baraka, zedu wa zikukubaliwa, mwezi wa heri. Harimwe mwezi mtukufu ashhurul hurum. Rambanga rjudu hansi diminuit. Ili reto waze fatiha sonsipia rejiba harasireze fami nyezi mwari ninke ezakhiri buwatukufu mtuni samiha basa ni hensi ya telefoni inuransi inungenda wa ndirekti nga mwana kati ya zabani nga mjeshe sawuti akhil mustajda nga mwishiyao يونغان ديريكتي الحديدي انه تم استعماله بنجاح في حين ان مازال خصهم يديروا جوج ديال القوات مشياو غاري لي زاو يا بابا سوكانا غارتو لي شيار رحمتو تاعها شبالا غان ديريكتي غاري لي زاو كانا وساوا شيندي بوفو واشيندي واتيا شوما واتزوزو هولا واتيا هولا منامانا ليو يا بولا وزالي واندي سوكوتش زندي زامبو ولا باسا غارون غان ديريكتو كانا استطاعوا ولا ولوبو انسي وسوا جوليزو ولوبو جو ما شاء الله وسوا وانديسو يشوما وانديسو توزا ديجا يشوما شاشي توزو شنجيا هو لمنامنا يالي يا بو يو خير ابا سابي سندو تو راجيسا وراجيسا وراجيسا وشنبي واتو ويمان شانغو شو تزونغو امبا باسا تيو ورمبيا باسا وشيو زوار لي زابا سو كاول منامنا ريان ان شاء الله هو لوغون سيني وسواني سو يشوما وسواني سو دوتامبابي وتياشي لا شوما بو توكوف او كاريان راكا جاتولو وانرو ابي بيليو كاساتولو راهايزون رابو وانرو غاريمو تابيا ميسو واتوتاو هولا بو توكوف كاجاروغا اينا با بارتي وانرو ابي بيليو كاروهايزون رابو شبانا باساندي ماسي وانرو غون سيني هولا غارن داو ريوني ان شاء الله تعالى wanrungwa tsungu hamba asatolo mduri samiba nubwa tukufu wa kheri wa imani na wa jamalifu wa kheri wa imani wa jamalifu na wanungaridunga huo harimwa zetele insha Allah harumbu mnyezi mungu ya rohe harakavano insha Allah utaala harumbu mnyezi mungu ya rohe harakavano insha Allah utaala biiznillah yinungaridunga huo ndirekti nwala tele maroko esheleye mdujota bibileho kahasaro hano wasawa wasuili yetapuya mwiso wala walonzini wamba wasawa zozokonzini hula inshallah utaala rabu mnyezi mga roge shelema nga wana tungopi bile uka hatolo hatolo zanrabu hatolo hatolo na wanunguzo rabu rahangari lindawa ya tolo masuyano inshallah utaala na muna yunu ngarudunga wa ndirekti ya nde masihu iho liho liyo ngaruweshia wa direkti abasa mduni samihim ni kewana dakika nizie inu ranzi ngarjo ujusari yunge direkti rishie izo ajoka hamba ngarambu mnyezi mgu ya roge masu ya leo ya nuharaka yao inshallah imna mwanao ya roge banga mwanao gumishe polisi nendini na mwanao na mnase khabarizili yole kitane fijo inshallah ngarambu mnyezi mgu ya mwanao ya roge basa masu wano inshallah ya shinde ya tolo wano inshallah imna mwanao ya ngarjo rejei harimwe apeli ya wano video direkti rishie za la wana mnyezi mga jele rihundra uzade insha Allah ta'ala mnyezi mga na jeliye rihundra uzade banu insha Allah ta'ala ya himna mwana woi insha Allah ta'ala mnyezi mga jeliye rihundra uzade banu insha Allah ta'ala insha Allah ta'ala tainu banu gamunao yon direct mbati johada latiyo rahaka jarohe mwana wanro apibile uka rohezo nabu tainu inga san direct gamunao yon direct higo wanro pia ngo wajungwa linda uwalobo bismillah fundi na mnisami ya mbunguze volimu watukufu Nijo harimwe puwa ya vili, enda hibye puwa ya vili buwa tukufu nga mjumuni samihi. Ngarijao harimwa zinu zawoi, inu kere ure nga dakika inji, inu yawo ya dayu kaya mtume wa ya zingaro. Nga mjotimize puwa hiyo ili njwa hujahula, retimizi jote fatia, shilema tuma fundi ya repeti. Na mnisamihi mna yuniminu iti rahane jamba zinu zawoi, uoi, rejomba zinu abasa harimwa 2 minuti, 5 minuti bas. Nga mwanzo niye shelezi zemna nrongo, haina mri ya boya partaje video. Ngari laaniyo, mimi fundi Jibril,
هيني ولندامي غدو جوات جميع أبويا نونكم هونو شنغم لعن أو غم لعن شيطان دوا غني فمبسيم غم لعن غري لعنيو وان زنرونغو سهو وان دوارنغاو